salaf ni haq, haina shaka ndani yake. Unasema gani wa kumtuma jini wakati mtu namuamini Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kafungua kila neema? Swali zuri sana. Kuna tofauti gani kati ya jini na shetani? Shetani ni sifa. Wewe Dr. Sulu unatumia majini gani? Wanaomshukuru Mungu. Kwa sababu ziko kazi ili nizifanye, lazima majini niwaite. Lazima, mia nilo hata sio ni tabu. Wewe ishafika mahala mtu ana kesi kubwa mahakamani. Masjid Umar Online TV. Hadhihi da'watuna. Hadithuna ahli sunna jamaa anakuambia al-isnadu min ad-din bwana. Isnadi ni katika dini, kama si isnadi wangeropoka ropokaji kana varopoka leo katika YouTube. Sema tu, mkajisemea tu. Kuna mtu mmoja anatangaza uchawi. Nadai mmoja anajiita dokta, Dokta Sule. Yeye Dokta Sule ni mchawi. Simefahamiana. Ni mchawi. Ana pete yake ya uchawi, ni mfuga majini Dokta Sule. Ofisi gani ya mganga inakuaga na afisa utawala? Unatakiwa kujua mimi mganga wa klasi ya juu, mimi mtaalamu wa klasi ya juu. Na faili mnaua mnalipataje? Kwa maana mmepiga dua, faili mahakamani inafikaje mpaka kwenu? Hiyo ni taaluma. Moja, taaluma. Faili inaweza kuliwa na mchwa mahakamani. Shoe kusikia faili limeliwa na mchwa? Lakini sio mchwa, ni majini. Wanatumwa wakale faili, alafu jambo liishe. Shehe, dua zipo, njoo tukusomee. Sasa baya angefuga majini angebakia na majini yake, lakini sawa. Yeye anajihusisha na Uislamu. Kwamba yeye ni shehe. Yaani mimi ni shehe wa klasi ya juu. Kuna shehe mfuga majini? Hii ni kazi, ni amal ya sahara. Walimshawidhin ndo malizao hizi wafuga majini. Kwa hiyo huyu ni sahirun, huyu ni mchawi. Simefahamiana eh? Aiywa. Wa inzama wa maaza. Aseme na kusema huyu ni mchawi. Mwenye anasema ana pete yake namletea, amechakumletea na kadha na kadha. Eh, kia shehe. Wana watu wanampa maneno eh. Naona shehe umewini. Ah, shehe umetoboa. Toboa ni jazi au? Au ametoboa akhira yake ameiharibu basi. Hiyo hiyo. Sasa kama watu kama hawa ni duat fi abwab jahannam. Ni madai wamesimama katika milango ya jahannam, mana ajabuhum qadhafuhu fiha. Mtu atakayewalinga, atakayewasikiliza na kuwafuata hao, basi watamtumbukiza motoni. Madai kama hao. Hao wanatakiwa pigwe vita na wataadharishwa Waislamu dhidi ya watu wa namna hii. Naam.